Almost Yakababa, 1 hour. Nienda, nitaenda kwa mada direct. Ati ule kijana mwenye alipiga polisi alifanya vibaya ama alifanya vizuri. Mimi nasema mtoto mlemavyo, yani mtoto mlemavyo ndipo akuepo. Na najaribu kusema mtoto venye umemulea akuwe mdogo, akuepo, akuwe mkubwa. Which means huyo mtoto, unajua kuna vitu zingine ati wewe umeweka ngumi, unapiga polisi ngumi, unakanyaga polisi kichwa Kenya. Bwana nasemaga niko na roho. Nimepata niko na maini, sina roho. Niko na maini, sina roho. Na polisi mmeona na macho yenu. Hapo jana from 18 years to 17 years. Bwana mapolisi. Mapolisi. Saiki watu wako na stress. Mtu amelala njaa. Jamaa ana pesa ya kukula, akasimamisha, alisimamisha tu vizuri. Kapiga U-turn. Polisi akakuja, nipe yangu. Polisi alipewa yake. Alipewa polisi yake. Which means polisi ndiye akusema anataka gani. Tuanze kudanganyana. Polisi alisema nipe yangu. Akapewa yake. Polisi akadhani anapewa pesa, kumbe anapewa ngumi. Bush, 1 minute. So, Mr. Speaker, bwana, nimesema kuna watu na viatu, kuna watu na viatu. Ule kijana wa 19 years, sio mtu, ni viatu. Unakuja bwana, unapiga polisi ngumi. Na sijui ya polisi, kuna dawa sijui wanadunga. Bwana, kuna watu wakiona polisi wanatoka mbio. Ati wewe unakasirikia polisi, unakasirikia polisi. Ati unapiga polisi ngumi. Bwana, watu wako na roho. Mimi sina roho. Be ready. Dakika moja Mr. Speaker, tujaanza. Yeah, I'm just preparing the. So Kiswahili nasema oh, ulipofunzwa na mama yako yo, utafunzwa na ulimwengu. Sasa ule kijana alifunzwa, akufunzwa na akusikia ya mama yake, atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni polisi na mob. Na kwa gari ya polisi kuna kala ngapi? 2. Kuna black na white. Nitakwambia tu white peke yake. White peke yake ndio. Lakini black, kitu kijana sahi aliona white akipiga polisi. Sahi anaona black mahali hapo. So kama wewe una roho, kaa kwa nyumba. Wenye wako na roho wako mbele. Hapo nimetoka. Mada nyingine. Atikati ya Nyanza na Western, kabila gani iko kwa serikali ya UDA? Mimi kwa mmoja akabawa 1 hour natoka Siaya. Siku pika William Samoei tukura. Na saa hii maendeleo zote mtu anapeleka Nyanza. Promise zote Western. Eti promise? Kuna promise na maendeleo. Ana promise, yani nita. Sisi akikuja Nyanza anatuletea. Akienda huko nitawaletea. Ana promise kiwanja. Anatenga baki kiwanja. Nitawajengea kiwanja. Nitawaletea. Yani unapata mtu anapiga Ruto makofi. Ati Ruto amesema nikiri 2027. Kila boma inakuwa na nitaweka pipe ya chai. Unafungua venye unafungua maji, unafungua chai na unapiga makofi.
Jaribu Nyanza. Jaribu Nyanza, pate mangumu. Atakupikia William Samoei tukura. Na maendeleo zote anapeleka Nyanza. Kwa nini anapeleka? Sisi tukisema ni left, ni left. Tukisema Raila kisema ni right, right. Raila sema ni right. Tukupata left. Ngumi njitopata huko. Angalia Raila lisema ni left. Wengine wakasema right. Endu angalia wenye Raila. Raila alikuwa left au alikuwa right. Venye wako sahi. Ya mwisho ni kimalizia Mr. Speaker. Asante sana kuniongeza. Ya mwisho ni kimalizia Mr. Speaker. Hii Kenya kuna wenyewe. Sahi naona watu wanapiga mdomo. Oh, Ruto anatunyanyasa. Oh, Ruto anabomoa manyumba. Ruto ametuacha. Bado. Wakati Ruto alikuwa na konda. Kasego alikuwa na nona. Si alikuwa nona. Alikuwa na vakuti kubwa kubwa. Sahi ni wakati yake ya kukonda. Ruto atanona na ya konde. Na alisema vizuri, serikali ya UDA ni kampuni. Na ningependa kuambia watu wa Mount Kenya. Mimi kwa mwezi ya kababa 1 hour. Najigamba, chama chetu ni ODM. Iko Nyanza. Wewe mtu wa Rift Valley uko na chama gani? Mko na chama gani? Mtu anaingia kwenyu hadi chini ya kitanda. Mtu anaingia kwenyu hadi chini ya kitanda. Ukiongea kidogo kichwa. Ukiinua anagonga hiyo kichwa yako. Ajaribu Nyanza. Huko Raila ameweka tu macho hivi. Ukitoa hiyo limi yako inagongwa. Number 3. Ruto ni kama Ruto, serikali ya William Samoei Ruto ni kama nyoka. Unajua nyoka ingia kwa simu, ingia tu pap inaenda. Hapana. Nyoka ingia kwa simu, kichwa inaenda.